Na wanawake katika maeneo ya mashinani huko Homa Bay wameshauriwa kutafuta nyadhifa za uongozi kama njia ya kujiinua na kupaza sauti zao kwa masuala ya maendeleo. Hii ikiwa ni mojawapo ya njia za kumaliza unyanyasaji na madhila mengi wanayopitia katika jamii. Ni jamii ambayo tangu jadi haijaamini uongozi wa wanawake. Kwa muda mrefu, sauti ya wanawake imesalia chini, huku visa vya dhulma za kijinsia vitajwa kuzidi. Mtu anakuangalia kama mama, lakini aoni ile ujasiri ama aoni ile capability ya mtu ambaye unaweza kuwa nayo katika maisha yako. Hii imefanya wamama, mpaka wamama wengi wanaogopa. Yani ako na hiyo nia ya kuwania uongozi, lakini akiona zile vitu ambaye amewekewa anaogopa. Wanawake wafanye biashara, hasa wachuuzi wa samaki katika ufuo wa Ziwa Victoria, wakilaumu wanaume wanaoshiriki biashara hiyo kwa kuwadhulumu na kuwapatia uoga. Sex for fish, you are for you to indulge in an activity, maybe you want to do your business along the lake, you'll get attached to somebody who is the fisherman, will need sex in exchange for you to get the fish to start, maybe all to get involved with him. Shirika mbalimbali sasa wamejitokeza kutoa ushauri na saha kwa waathiriwa na kuwapa mbinu za kutafuta nyadhifa mbalimbali za uongozi kama suluhu kwa mateso wanaopitia katika jamii. We've also realized that other challenges that women are facing to get into leadership spaces are many women go through a lot of violence when they even try to campaign for any decision making space. There's also stereotyping, there's discrimination, and also even another challenge we're also having in Kenya is that the two-third gender rule has never been implemented. We are still yet to get there. So even with the affirmative action seats, we are still behind. Ni hatua ambayo wanawake hawa wanaamini itawakwamua kutoka katika minyororo ya ukandamizaji na sauti yao kupata fursa katika jamii. James Latano, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Homa Bay.